Na niliwaambia kwamba meza ya Bwana tunayoishiriki hapa, ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana, ule ni mfano, ni jambo linalotukumbusha kwamba mwili wa Kristo na damu yake halisi vipo. Tufanye bidii kumtafuta ili aonekane, kama alivyosema, mtakaponitafuta kwa bidii kwa mioyo yenu yote nitaonekana kwenu. Kwa hiyo atakapoonekana kwako, atajitoa kwako kama mkate wa uzima wa milele, ili upate kumla uishi milele. Kwa sababu ni wale tu waliomla Kristo ndio ambao wana mandate ya kufufuliwa ufufuo wa kwanza. Kwa sababu mbegu ya uzima wa milele ni mkate, mwili na damu ya Yesu. Wale ambao watafanikiwa kula mwili wa Yesu Kristo na kuinywa damu yake hapa duniani, hao ndio watakuwa na kitu cha uzima wa milele ndani yao, na hicho ndicho kinachowapa sifa pekee ya kufufuliwa katika ule ufufuo wa kwanza. Na ndio maana Biblia inasema heri ni mtakatifu ambaye ana sehemu katika ufufuo wa kwanza. Na ndio maana anasema yeye ambaye atajifunza na kusikia kwa Baba atakuja kwangu, nami nitamfufua siku ya mwisho. Na unaweza kuona katika kitabu cha Yohana sura ya 6 anasema, yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo lazima ufahamu, si kila mtu atafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele, isipokuwa ni wale ambao wamemla Yesu kama mkate wa uzima wa milele.